Miguna, Miguna, baba wa majabu. Nilishangaa sana Miguna. Na wewe ni mtu kumbavu sana. Nilishangaa sana baba mzima kama wewe mtu wa more than 70 years. Bado unachochea watoto wa GNC, watoto wetu sisi. Sisi ndio baba wadogo wa GNC. Wewe sasa ndio baba wetu. Yaani unakuja hapo kwa space, oh unakoroga kabisa, unakoroga hapo, unakoroga hapo. Ya, tunakubaliana. Hii mambo ya GNC vile ilianza ilikuwa nzuri sana. Even mimi nilisupport kwa sababu nilijua hao vijana wameanza kujielewa na wamejua wako wapi, wanataka kwenda wapi. Lakini sasa wakora kuna Boniface Mwangi, hakuna Miguna Miguna. Wakaingilia sasa, mnataka inji yetu ichomwe, mnataka watu wakuwe destroyed. Wewe ni baba au maskini wewe Miguna? Hata watoto wetu wa GNC sidhani kama wanataka kuwa maskini. Sidhani kama wanafikiria kuwa maskini. Lakini wewe unachochea hapo. Eh, sijui sasa wewe Miguna umefanya kazi mwaka hii yako yote. Eh? But you are nothing because you are empty. Unajua ile siku nyingine mimi ndio nilikufungulia ukuja Kenya. I cleared you. And that was your right. Siku kukliate kwa sababu ilikuwa nakufanyia favor. That was your right. Na tulikaa na wewe 2-3 hours. Nikajua uko chini sana. Nikajua kwa nini hata Tinga na ODM na Uhuru walikuwa na issues na wewe. Because you are empty. Ni Kiingereza mingi lakini empty space. Kwa hiyo akili ya Kiingereza mingi. You're just a letdown as a parent. How can you fuel our young generation? Oh, these guys, they have been you doing you what? This is our country. And I want to tell our Gen Zs, and I want to tell Kenyans, if you want to know that we are ahead as Kenya, just go just here, South West Africa. Just visit about 5-10 countries, and then you'll appreciate our country. I want to tell you, Miguna, your crooks, Boniface Mwangi and others, our country first. It's not about Sudi, it's not about William Ruto, it's not about anybody else. Let us rectify our things in a manner than, even when we rectify or we correct each other, but we are not going to destroy our country. Our country first. How can you sit down and plan how to destroy somewhere like parliament? How would you just sit somewhere and plan how can occupy state house? Mbona wewe Miguna unataka watoto wetu wauliwe? Wewe unajua sheria vizuri sana. Inji ikisha enda kwa mikono ya jeshi, hiyo inji imepotea. Parliament ikichomwa, hakuna inji parliament imechomwa. Na bado iko vile ilikuwa hata kwa miaka ngapi, hata baada ya hiyo mambo yote, hiyo inji inakuanga imesambaratika. Na ndio mimi nataka niwaombe tafadhali wa Kenya, tafadhali. Tunaweza kuwa na makosa. Na hii makosa imeanzia mbali. Tupeane nafasi. Tufumuliane, tuongee. Lakini kukua na mtoto, mtu ukisaa mtoto kama Miguna, afadhali sijui uame, sijui afadhali umuue, ama afadhali ufanye ni, because ni hasara kubwa kukua na mtoto kama Miguna. Afadhali hata umese kama kuna namna ya kumesa. Miguna wewe ni mtu kumbavu sana. Wewe ni mtu bure kabisa. That's why bado una beg mpaka saa hii. Tafuta namna ya kuwa na akili extra kidogo. Lakini sio kusukuma watoto wetu ati wakae ni kama wanaomba umaskini vile wewe unakaa. Kwa sababu nyinyi wote wa kuchochea watu hii dunia yote, wacha Kenya, dunia yote, wewe unajua wenye hiyo manyumba na mamali yote na hizi vitu zingine zote. Ni kila mtu kutafuta namna, so long as usiibe. So long as usifanye mambo yenye haifai. But wewe ni let down kabisa kwa hii dunia. Wewe ni let down hata kwa watoto yako. You are very useless person.